tulikuwa na kikao na wataalamu na watumishi kutoka African Development Bank ambao wanakuja kwa lengo la kutuonyesha fursa zilizopo kutoka kwenye benki yao ambayo tunaweza tukaitumia kwa ajili ya kuboresha sekta ya utalii, hasa ikizingatiwa baada ya kutokea kwa COVID-19 ambapo sekta ya utalii imeathirika kwa kiwango kikubwa. Katika maelezo yao wametuelezea kuwepo kwa mifuko miwili, mfuko wa African Development Fund na mfuko African Development Bank ambayo yote hiyo inasaidia kwa vigezo tofauti. Na kwetu sisi kama nchi ya Tanzania tunafuzu katika mifuko yoyote miwili ambapo tunaweza tukaitumia kwenye kuboresha maeneo miundombinu mbalimbali katika sekta zetu za utalii. Kwetu sisi tumeelezea changamoto ambazo tutakutana nazo kuanzia mwaka 2020 baada ya kutokea kwa COVID-19 na mipango ambayo tulikuwa nayo ikiwa pamoja na kupandishwa kwa hadhi na kuanzishwa kwa hifadhi za taifa tano mpya ambazo lengo ni kuongeza wigo wa mapato kwenye sekta ya maliasili na utalii. Kwa hiyo kikao kilikuwa kimeenda vizuri na wametuahidi kushirikiana na sisi katika kuhakikisha kwamba tunafanikisha malengo yetu ya kuongeza mapato kama wizara yenye mchango mkubwa kwa uchumi wa nchi.